kucha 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 uone. Angalia, mtosi wangu pale ndo kinaendelea kupika. Na sasa ni kama mara ya sabuni hivi. Wacha. Eh, alafu anatuma message. Uh-huh. Awinja, uh-huh. When is you come back Nairobi? Hatuchakula siku mbili kwa sababu hakuna mtu akwenda kujaza gas. Wako anapika. Hata mimi amenitumia message. Uh-huh. Ebu soma hiyo. Kuruti haraka, hakuna mtu wa kufungua gate. Come in. Happy New Year. Good to see you. Kuna stress. Okay. Ni house girl. Mimi wangu kwanza ananishangaza. Unajua wangu anajipendanga sana. Paka na mshanga nguo zake za siri. Wacha dada. Mimi nakwambia sasa gas ni kitu ya kwenda kuchindwa kuchasa. Na sisemi ati aipepe kwa mkongo ama kwa chichwa. Ni mtu wako na mtokana, wako na mtoka kubwa sana. Anaweza kuchukua tu hiyo mtungi ya gas, aiweke kwa put na aende ajaze wakuche wakule. Nimemtumia fare mara tatu, anashika simu zangu anaanza kucheka. Na si fire ha. Afuae nani? Afuae nani? Mimi najua mwanamke yeye sikunifuae. Sasa nitatoa wapi house girl mwingine kama Awinja babe? Mimi ndio mfanyikazi naongeleshanga watoto wake rusungu. Atatoa wapi kama mimi? Atatoa wapi mfanyikazi atakuwa anampatia utaku ya blot? Atatoa wapi? Atatoa wapi mfanyikazi anajua kuvaa vizuri kama mimi? Wacha nikwambie ndugu yangu. Ule mfanyikazi alikuwa hapo mara ya mwisho. Wee, ya alikuwa na faff paya. Alikuwa na faff paya. Kondoko hivi. Akaangalia hivi akaona bwana yake. Hii imeenda. Hii imeenda. Huo wako umekaa na yeye miaka ngapi? Miaka 10. Ndugu yako 10 yeye. Na achawahi kukongeza mshahara. Hiyo ni matharao. Lakini ndugu yangu acha nikwambie usikue na wasiwasi. Yeye sikukufuta. Atatoa wapi an experienced watchman kama wewe? Wewe ndio mnoma Kenya mzima. Hakuna. Mimi niende huko kwa Arabe kidogo. Wacha mimi nilinde poma. Wametusoea vipaja, wametusoea. Oh, can never be me. Just cut her off. Me Awinja is in stress. Or rather how's her lies in stress. I hear you, but unaona kama saa hii gas yangu imeisha, sina mtu wa kwenda ku refill na ni Awinja anaendanga ku refill. Sasa mimi nitaonekana huko kwa barabara nikiwa nimebeba mamitungi za gas. Kwa nini ubebane na mitungi za gas? Na so you just order. What do you mean? You can just use Easy Gas. They will deliver here. Easy Gas ni nini? Okay, Total Energies wako na home delivery gas inaitwa Easy Gas. You just download the app, you request for the gas to be delivered, and imagine they bring it free of charge. My friend, mambo ni digital, acha kujifanya mshamba. Order, location, there, done. They will bring it, hata it won't even take time, imagine. But thanks for sorting me, Aki. Otherwise, hata umefanya poa kukam ndio unipikie pilau. Wee, unanizoea. Madam, yes? Mtu wa kasa kukwa ket. Nichukue gas. But anything for you. Asante. Ondio hii. Asante. Karibu na uwa. Every delivery inakuja na sukari. Oh. That is so sweet of you. Asante sana. Aya, nisaidie kuibeba tuiweke jikoni.